Uhuru Muigai Kenyatta aliwaambia watu wa Mount Kenya vizuri sana, akawaambia watu wetu jaribu kuangalia mtaangalia wapi. Aliwaambia vizuri sana, na sijui kama walisikia kwa Kikuyu ama hawakusikia. Kama mimi ni Mluya na nilisikia Kikuyu, akawaambia mnamchukua na mtalia. Saa hii mwingine juzi aliniambia nisaidie kwa unga, na mimi mwenyewe nimelala njaa. Nikampea tu kidogo, lakini mimi nikakula. Mimi nauliza hivi, Rais Uhuru Kenyatta aliwaambia mkichukua huyu kijana mtalia, saa hii wanalia kila siku mchana na mtaendelea kulia. Mimi nawaambia huyu kijana hawezi kutuona, lazima atuone, kwa sababu hata ukiwa hapo, ile kiti ni sisi tulikuweka, na hata siku kupigia kura, lakini uko hapo, lazima usupport. Hata kule Bungoma uende, si atupeleke tu maneno, tutasupport Bungoma. Tengeneza huko maneno, huko Bungoma tengeneza maneno. Mimi kama mama wa matunda wa melon, wacha nikuambie, na siogopi, na hata unajua siogopangi. Nawaambia ukweli kabisa, Uhuru Muigai Kenyatta aliwaambia ukweli, na msije kulia. Huyu Muigai mnaitwa Keshadia ama anaitwa Keshadia, sijui kama anajielewanga ama sijui ajielewe, huyu mdogo wa president, sijui kama alijielewa juu, kwa sababu angekuwa na akili, sijui hana akili. Na mimi mama nashinda yeye akili, nako kwa hiyo kiti hata nashangaa. Hey, yawa, fikiria kwanza, kwa sababu ile kitu huko inayumba yumba, utakuja kuachwa. Fikiria sana, na mbarikiwe. Ngoja.